i'radhu zawja, kupuuza na kudharau mwanamke, an zawjiha, kumpuuza mumewe. Jambo hili kwa hakika waliangalia sana watu wa ndoa. Kad yusabbibu iqa'a zawja, linaweza likasababisha kutumbukia yule zauji mume fil maasiyati, katika maasi, kwa sababu halali yake inamtaabisha, inamtesa, inamhangaisha. Sasa akakidhi wapi haja yake ya matamanio na milango yote imefungwa? Itabidi mwanamume anaingia katika jambo ambalo hakulitarajia, hakulipanga, lakini sasa analazimika, na imani yake imekuwa ni ndogo katika upande wa Mwenyezi Mungu. Matokeo yake ni kwamba mwanamke amesababisha. Au wakati mwingine mwanamume anaweza kuwa ni mwenye kusababisha mwenzake aingie kwenye uchafu wa zina. Shetani anakuwa karibu na mmoja pale, ikiwa mwenzake amemkatalia, hamtekelezei. Shetani anamsogelea zaidi kwa kumwambia basi potelea mbali na wewe, mlipe. Kwa nini akuzuilia haki yako? Kilichomfanya yeye katika nyumba hii aitwe mume au aitwe mke ni nini? Anamwambia maneno ambayo yanajaa kwenye kichwa cha mmoja, mwisho wake anakuwa tena anavunjilia mbali ule ukuta uliowekwa na mpaka wa Mwenyezi Mungu, anaingia katika mambo mengine. Kwa hivyo wanandoa wawili watahadhari, mmoja wao anaweza kusababisha mwenzake kuingia katika balaa la zina, kwa sababu kiu ya mwenziwe imekuwa haina pahala pa kutibiwa. Mmoja kama hitaji mwenziwe, mwingine anakataa, na anakataa bila sababu. Basi katika jambo hili, katika pahala palipokuwa hapastahamiliki na moyo wa binadamu, ghadhabu iko mbele, ni wachache sana wanaoweza kusamehe wakapuuza kadharau. Na haki yake mtu kapewa na Mwenyezi Mungu, hilo jambo ni haki yake. Kama atakasirika ni haki yake, Mwenyezi Mungu amekasirika, seuze binadamu. Hata ghadhabu Mwenyezi Mungu mbinguni anakasirika vile vile, na malaika wote wanalaani pahala pake kasirika. Ni katika jambo ambalo halina stahamala. Faida ya tatu katika hadithi hii, al-imtina'u 'anil istimta'i bima ahalla Allah, kujizuilia katika kustarehe na jambo ambalo Mwenyezi Mungu amehalalisha. Fi dhilli alhayati, katika kivuli cha uhai. Azawjia, uhai wa mke na mume. Almashrua, jambo ambalo linajulikana waziwazi kisheria. Kwa hakika yuaddi ila nufur, jambo